Asante sana mpenzi mtazamaji. Tunashukuru sana kwa sababu siku zote umekuwa shabiki wetu na umetupenda. Na kila wakati tunapokucha hewani tunajua kwamba uko tayari kusikiliza na kujifunza mambo mengi. Najua katika miaka mingi watu wengi wamehangaika, watu wameombewa, wakati mwingine wanakwenda kwa Apostle Morwabe, wanakwenda kwa waombezi wengine, wakisikia kuna mkutano Nairobi wanaombewa. Lakini kuna wale watu wanachiuliza kwamba wameombewa sana na hali yao haionekani kubadilika. Maisha yanakuwa mabaya zaidi. Hata kuna wengine waliniambia kwamba huku kuombewa ndio kumekutuletea shida. Afadhali miaka ya nyuma wakati nilikuwa mlevi na sichaokoka. Na tatizo hilo limekuwa sana hata kwenye makanisa. Ndio maana unakuta watu wengine wanatoka kanisa hili kwenda lile, wanajaribisha upako, wanasema ule amepungukiwa, huyu ako intact, huyu pastor amefanya dhambi. Na wakati mwingine tunachiuliza ni kweli tatizo liko kwa mchungaji, tatizo liko kwa Yesu, au tatizo liko kwa ule anayepokea muujiza na kukombolewa. Na lakini pamoja na kwamba kuna watu wameshindwa kwa njia hiyo, kuna mamilioni ya watu ambao wamefaidika na upako. Na leo nikiwa hapa na kundi kubwa la wachungaji ambao wamekita mizizi katika ufahamu na katika kuelewa, and they have what we call experiential knowledge katika mambo haya. Hawa watumishi wa Bwana ni bahati ya watu ambao wamefaidika na ukombozi, wamefaidika na maombi. Unajua kuombewa, lazima tutaombewa. Na hiyo itaendelea. Lakini shida ni kwamba baada ya kuombewa, kuna watu maisha yao yanaonekana yakitia fora, wanaonekana kwenye mafanikio makubwa. Lakini kuna wengine pia wanalia kwamba baada ya kuombewa hali yao ilikuwa mbaya zaidi. Sasa leo niko na wachungaji hapa. Yule Pastor Dickson ambaye ninamjua kabisa ni mtu wa ufahamu mkubwa. Pastor Charity hapa ana ufahamu mkubwa, na yeye pia ni beneficiary wa maombi ambayo ya ukombozi na yanayobadilisha maisha. Pastor Dorcas hapa na Pastor Bakari. Amen. Kwa hiyo hawa wachungaji wanakwenda kukueleza, na kuomba sana usikilize kwa makini na hata usiondoke kwenye runinga yako, kwa sababu hawa wana ufahamu ambao utayachenga maisha yako ya imani, maisha yako ya kiroho, na baada ya leo utakwenda mbali sana. Amen. Yule pale Pastor Dickson, Pastor, watu wanasema, wengine wanalia kwamba wanakombolewa, wanaombewa, na hali haionekani ikiwa sawa.
ungependa kumshauri yule ambaye anatutazama kwa njia gani, ni kitu gani anafaa kufanya ili alinde muujiza, alinde na ukombozi? Ni nini tunafaa kufanya baada ya kuombewa? Tunafaa kukaa namna hiyo ama kuna mambo fulani lazima tuyafanye? Asante sana baba, nashukuru kwa nafasi hii ambayo baba amenipa niweze kuelezea. Mimi niseme tu kwamba kwa upande wangu mimi binafsi ni mmoja wa watu ambao kwa kweli niseme nilikuwa nimelemewa, nimezidiwa. Kama unavyofahamu baba, nilikuja hapa katika hali mbaya. Ndio. Na jambo hili silizungumzi kwamba nataka kukutukuza, hapana, lakini nilikuja katika hali mbaya. Ndio. Nakumbuka nilikuja nikiwa mgonjwa, nimelemewa, nimezidiwa. Na kipindi hicho nilikuwa napiga maombi. Nikagundua kwamba yani kupiga maombi ni kwamba uliomba kiwango. Yani, nilikuwa naomba sana. Ndio. Nilikuwa naomba sana, lakini nikaja nilivyozidi kwa kadri nilivyozidi kukusikiliza, nikaja nikagundua kwamba kuna maombi ya mtu kuombewa na kuna maombi ya mtu kujiombea. Ndio. Maombi ya mtu kuombewa ni wakati umelemewa na umezidiwa. Na yani unapambana na kitu ambacho kimekuzidi capacity, yani ule uwezo. Yes. Aha. Sasa nilipokuwa nimelemewa, nikapata connection nikaja hapa. Na uliponiombea, kwa kweli niliona nilipona kabisa. Ndio. Sasa hivi pastor unasema baada ya kuombewa, hali yako imeendelea kuwa nzuri kabisa. Japo ni miaka mingi tu. Kabisa. Lakini ni kipi kimekusaidia? Unaweza kumwambia yule mtu kwamba baada ya kuombewa, mimi nilifanya hivi na wewe ukifanya utafanikiwa. Asante sana baba. Kwa mimi niseme tu kwamba baada ya kupokea muujiza wangu wa uponyaji, kitu ambacho nilizingatia sana ni katika eneo la ufahamu. Ndio. Na hili jambo nakalipata katika kitabu cha Hosea sura 4 mstari wa 6 kwamba watu wangu wanangamia kwa kukosa maarifa. Kwa baada baba kuniombea, ilibidi kabisa nitenge muda wangu wa kutosha nikae chini nikusikie. Asante. Kwa hiyo unachosema ni kwamba kinachomhangaisha mtu wakati mwingine si ukosefu wa maombi, si ukosefu wa kufunga, kabisa, si upungufu wa upako, kabisa, ni ukosefu wa ufahamu. Kabisa. Ni kweli Yesu alisema kwenye kitabu cha Yohana 8:32 akasema mtajua. Najua kujua ni katika ufahamu. Aha. Na hautajua bila mwalimu au bila kusoma. Aha. Kwa hiyo akasema mtajua kweli nayo kweli itawatia huru. Kwa hiyo unachosema mchungaji ni kwamba huru kamili hauko tu kwa kuwekea mkono. Yes. Uko kwa kutafuta ufahamu kabisa na kutafuta ufunuo kabisa na kupata kumwelewa Mungu. Kwa kweli iko namna hiyo baba. Asante sana. Pastor Charity. Yes baba. Yule mtazamaji wetu yuko pale tu ameombewa. Na hachaombewa na mimi tu, ameombewa. Hata wale maaskofu wakubwa kama marafiki zetu wanaotoka nchi za ngamu. Yes. Ameanguka sana. Ameanguka akisimama, ametapika, lakini hali yake ya kiuchumi ni ile ile. Masaibu ni yale yale. Ungependa kumshauri yeye afanye nini? Pastor amesema la kwanza yeye kwa maoni yake ni ufahamu. Wewe unasemaje? Asante sana baba. Na mimi ningependa kusema mpenzi mtazamaji, ukishaombewa ama umetoka kwa maombi ya ukombozi, unahitaji pia kujua mazingira utakayoishi na marafiki, utakayoishi na wao, wale ambao ulikuwa nao pengine kabla hujaombewa ulikuwa na company ya watu ambao ni walevi. Pengine ulikuwa na company ya watu ambao ni wezi. Pengine ulikuwa na company ya watu wako na mambo fulani wanayoyafanya ambayo hayampendezi Mungu. Unahitaji kujua ya kwamba after umeombewa uende ubadilishe company, ujue ni watu wapi unafaa kuishi na wao, unafaa kutembea na wao, unafaa kushare na wao, kama vile Biblia inavyosema katika Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 33 inatuambia kwamba marafiki wabaya huharibu tabia njema, bad company ruins good character. So unapotoka kuombewa, enda chunguza marafiki wako, kama kuna marafiki, baadhi ya marafiki ambao walikuwa wanachangia kukushauri vibaya ama kukuelekeza kwa njia mbaya, ukaweze kuwabadilisha na maisha yako yatakuwa salama. Asante sana baba. Wakati mwingine unakuta company hii na ni mtu wa karibu sana, ni mtu wa ukoo. Hapo kinachohitajika ni kile ambacho kimesema kwenye Waefeso 1:17. Roho wa ufahamu na hekima, ufunuo na hekima. Kwa hiyo unachohitaji mpenzi mtazamaji
pamoja na kwamba utakitenga na watu fulani, kuna aina ya watu utakitenga kwa urahisi. Yes. Lakini wako wengine ni vigumu. Unaona kwa mfano Ibrahim. Ibrahim anaambiwa aondoke kwa familia yao. Lakini wakati wa kuondoka anaondoka na baba yake, anaondoka na ndugu zake. Kuna watu hautawaepa. Kwa hiyo na utasubiri wafe na watakufa kwa urahisi. Kwa hiyo njia ya kipekee ni kwamba kuna wale lazima ujitenge na wao kwa urahisi. Na wale ambao haitawezekana kujitenga nao kwa urahisi, uishi na wao kwa hekima. Kama ni mke wako, muombe Mungu hekima. Kama ni bwana wako, muombe Mungu hekima. Kama ni watoto wako, omba Mungu hekima. Lakini ukweli ni kwamba lazima utajitenga. Amina. Lazima, kwa sababu Yesu alichukua mtu fulani alikuwa kipofu. Akamtoa nje ya kichichi. Akamwekea mkono akamuuliza unaona? Akasema naona watu lakini wanakaa kama miti. Baadaye akamwekea kwa mara ya pili. Na akamwambia unaona? Akasema sasa ninaona. Akamwambia sasa usirudi kichichini tena. Kwa hiyo wakati umeona maisha yako na destiny yako, epa watu wengine. Epa watu wengine. Watu wengine ni wakuchitenga na wao. Na wale hautachitenga na wao, angalia upande wa hekima itokayo mbinguni, Mungu atakusaidia. Ni kweli, ni kweli, mimi nakubaliana na wewe. Kwa hiyo mpenzi wa mtazamaji, jambo la kwanza pasta alisema pale ufahamu. Pasta pia amesema separate, ujitenge. Pasta wewe unasemaje? Afanye nini mtu yule ndio muujiza wake uweze kuwa intact? Nashukuru baba. Natumai kwamba wakati mtu amekombolewa huwa anabadilisha maisha yake. Yani anakuwa na maisha mapya. Maana amesha kutoka katika ule ile style ambayo alikuwa amezoea. Sasa amekuwa mpya. Kila kitu anafaa kufanya kwa upya. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna dhambi unaweza kuwa unafanya ama unafanya ndio zimekufanya katika hiyo hali yako ya saa hiyo. Lakini after umekombolewa unapata kwamba unafaa kuachana na hizo dhambi. Tunamuona Yesu katika kitabu cha Yohana mstari wa 5 sura yake ya 14 alimwambia nenda na usifanye dhambi tena. Anamhakikishia kwamba utakapofanya dhambi kuna kitu mbaya inaweza tokea zaidi ya hiki ambacho nimekupona kutoka kwayo. Kwa hivyo tunafaa kujiondoa katika ile hali yetu ya kitambo. Inamaanisha kwamba unakuwa mtu mpya na unawacha kutenda dhambi. Ndio, na ni kweli kwa sababu vile amesema Yohana 5:14 mstari wa 14 ni kweli Yesu alimwambia nenda usifanye dhambi tena. Maana baadaye hali inaweza kuwa mbaya. Unakumbuka mpenzi mtazamaji kwamba hata pepo anapoondoka anatembea, akirudi anakuta ile nyumba iko safi na imeoshwa vizuri, na akiona aina security ya kimbingu anaenda anawaita wengine 7 walio wabaya kuliko yeye mwenyewe. Na Biblia inasema hali ya mtu ule ya baadaye inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Unaona sasa hapo ndio inakuwa very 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 dangerous. Kwa hiyo anachosema pastor ni kwamba dhambi pia, kama ulikuwa unashiriki kwenye ngono au mapenzi kiorera ama mpango wa kando, lazima upige hiyo marufuku, urudi kwenye line ndio ujiepushe na mambo ya aina hiyo. Maana Biblia inasema kwamba dhambi utenga mtu na Mungu. Na hata sio hivyo, unajua baada ya kuokoka unafaa kuishi maisha ya maombi. Aha. Na maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Na Biblia inasema kwenye Yakobo 5 mstari wa 16 kwamba maombi ya mtu ambaye si mwenye haki ni dhaifu, lakini maombi ya mwenye haki yana nguvu na yanafaa. Kwa hiyo baada ya kukombolewa au utakuwa unakombolewa kila siku, unahitaji kuanza kushughulikia imani yako kibinafsi, uchenge imani yako kupitia kwa kusoma neno, kwa kufanya ibada na kuomba. Aha. Na hautaomba katika dhambi. Kwa hiyo mimi nakubaliana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji usisahau pointi zimefika 3. Alisema tutafute ufahamu, akasema epukana na watu wabaya wale mliokuwa mnashiriki na wao, na je utasema nataka ni waokoe. Tulia. Wewe aliyekuokoa sio wao, ni Yesu atawaokoa pia. Amesema pia kwamba tuachane na dhambi. Pastor unasemaje? Najua kwamba kuna kitu unataka kumwambia mtazamaji kuhusu habari hii tunayozungumzia. Amen. Unajua katika ukombozi ina maana kwamba kulikuwa na roho ambao wachafu walikuwa wanatawala maisha yako. Ndio. Sasa baada umeombewa na yule roho ametondolewa kutoka kwa maisha yako,
kitu ambacho unafaa kufanya ni kumruhusu kupokea Roho Mtakatifu. Ndiyo. Kwa sababu unapomruhusu Roho Mtakatifu atakuwa ndiye wa kutawala maisha yako. Mwanzo Roho Mtakatifu ni mwalimu, pili Roho Mtakatifu anaelekeza, hata hiyo hekima ambayo tumeizungumzia hapa huyo Roho Mtakatifu ndiye anayepeana. Kwa hivyo katika kuruhusu upokee Roho Mtakatifu kama vile Yesu tunamuona katika kitabu cha Yohana 20:22 inaonyesha chinzi ambavyo Yesu anaruhusu wanafunzi wake wapokee Roho Mtakatifu. Yes. Kwa sababu Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako anakusaidia kupingana na nira na mambo fulani ya kishetani yatakayowinda maisha yako baada ya ukombozi. Yes. Kwa hivyo nafikiri kwamba ni vizuri kupokea Roho Mtakatifu kwa sababu atakusaidia kwenye safari yako ya Ukristo baada ya ukombozi. Ya, unajua Roho Mtakatifu ndiye anafanya watu kufanyika wana. Aha. Yeye ndiye atakufanya. Nasema wale wanaoongozwa na Roho ndio wana kamili wa Mungu. Kwa hiyo mimi naona kama tumefika point ya ine kwamba most important ukitaka ule muujiza na ule ukombozi uweze kudumu, ndio lazima umpokee Roho Mtakatifu. Ili ile nafasi iliyokuwa inachukuliwa na kutawaliwa na roho wachafu iwe sasa anayetawara ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu kila mtu ana mfalme wa ndani. Aidha mfalme ibilisi anaongoza au mfalme Mungu anaongoza kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu Yesu aliye na sisi sasa, Yesu alisema nitakuwa nanyi milele. Yesu aliye na sisi sasa ni Yesu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Pastor, unafikiriaje Pastor Dickson? Hivi mtu ambaye amekombolewa na ameshatiwa huru anahitaji kwenda kanisani, kuna mahali ile ibada kanisani itachangia katika ubora wa maisha yake na destiny yake? Asante sana baba. Mimi ningependa kusema tu kwamba upo muhimu mkubwa sana. Ndio. Yaani ni jambo ambalo kabisa mtu anafaa azingatie. Kule kwenda kwake kanisani kunamfanya Mungu anayepatikana katika madhabahu kuweza kuendelea kumuimarisha siku baada ya siku kwa ufahamu, hata kwa kumtendea mambo mengi sana ambayo hata yeye mwenyewe hajui vile ambavyo yanavyotendeka. Ndio. Ghafla tu anapata tu maisha yake yanasonga, mambo yanabadilika, na ukimuuliza amebadilika vipi hata yeye mwenyewe haelewi kwa sababu Mungu anaketi mahali pasirini. Ndio. Lakini katika madhabahu anapatikana, maana hapo neno lake linatamkwa kila siku. Yes. Hapo malaika wapo. Hapo nguvu zake zipo. Kwa mimi niseme tu kwamba upo muhimu mkubwa sana wa kukusanyika mahali pamoja kwa ajili ya kuendelea kupokea maarifa, kwa ajili ya kuendelea kupokea huo moto. Ndio. Ili tuzidi ku maintain. Ni kweli Mungu anashauri, anashauri kwenye kitabu cha Waebrania 10:25. Ndio. Anashauri kwamba msiache. Kwa hiyo ukishakombolewa, neno sitaacha linafaa kuingia kwa akili yako. Aha. Sitaacha. Kwa sababu neno hilo usiache ina maana kwamba ukiacha hali nyingine mbofu inaweza ikatokea. Kwa hiyo mpenzi wetu, ukisha okombolewa, umeombewa, umesimama pale, umeanguka, umeinuka, kitu ambacho kinafaa kucha kwa akili yako, hapa nimeponywa na sitaacha kumfuata huyu Mungu. Yes. Unakumbuka ule mtu ambaye alikuwa kwenye makaburi? Dio. Baada ya Yesu kumkomboa, alimwambia popote unakwenda sitakuacha. Yesu akamwambia kwanza nenda kwenu ukashuhudie. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kwamba sitaacha. Kwa sababu ukiacha ule moto unaotokana na ibada utaanza kupungua. Na njia moja ya kuzima moto wa roho ni kuacha kuingia kwa ibada. Kwa sababu ibada, unakumbuka Biblia inasema kwenye kitabu cha Kutoka 23:25, mkiniabudu mimi Mungu nitaondoa. Kwa hiyo mapepo hawawezi kuendelea kuondoka kama wewe auendelee katika ibada. Watarudia. Hata kile kitu ambacho pastor ulisema. Yes. Unakumbuka ulisema kuhusu company. Yes. Eh? Unaona hiyo company, hata kama unataka kuachana na watu wa zamani, utapata wapi watu wengine wapya wa kuwa marafiki zako kama sio katika kanisa? Mimi nakushauri ingia katika kanisa, especially kanisa mahali Roho Mtakatifu anatawala. Hapo utaponywa. Amen. Na utakombolewa. Yes. Eh? Sasa baada ya kukombolewa, maybe tumuulize, baada ya kukombolewa unaweza ukamshauri mtu ashuhudie, kuna vile ule ushuhuda utamsaidia kuhakikisha muujiza wake umedumu? Asante sana baba. After kukombolewa, baada ya kukombolewa, ukweli ni kwamba ni vizuri uje ukashuhudie.
Kwa sababu unaposhuhudia unawajulisha watu wengine ya kwamba Mungu wetu anaweza. Na unaposhuhudia pia kuna ushindi unapata ya kwamba ule shetani ambaye alikuwa amekuvamia umeweza kumwaibisha na kujulisha watu ya kwamba Mungu anaweza, alikuondolea lile tatizo na sasa ni Mungu anatawala. Sasa ushuhuda uko na sehemu kubwa sana wakati umeshakombolewa baba. Ni kweli. Mimi ni msomi wa Biblia. Na kwenye kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 11 Biblia inafundisha hivi kwamba walimshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa hiyo ule ushuhuda wako ndio unakusaidia, kwa Kiingereza tunasema to sustain your miracle. Unakusaidia kuendelesha ule muujiza wako. Na ujue hivi kwamba watu wengi hawajui wakati unakombolewa tunaondoa mauti. Hiyo ni kifo tunaondoa kwako. Na unapaki ukiwa hai. Kwa hiyo kama uko hai, neno lile la Biblia la kitabu cha Zaburi 118:17 inasema sitakufa, nitaishi. Kwa hiyo kama umekombolewa uishi, umeishi ufanye nini? Nasema nitaishi kutangaza wema wa Kristo miongoni mwa walio hai. Maana umeachwa uko hai, wewe tangaza. Msinyamaze. Ama pastor unasemaje? Kuhusu kusema hayo mambo wazi hadharani ili watu wengine wachengwe. Nashukuru baba. Najua ya kwamba unaposhuhudia pia unampa Mungu nafasi ya kutenda na hata zaidi. Maana Biblia inatuambia kwamba niseme kwa watu nami pia nitakusema kwa baba. Mm-hmm. Inamaanisha kwamba anapotusema kwa baba, baba kile ambacho atatupa ni zaidi ya kile ambacho tuko nacho. Kwa maana kwa hivyo inamaanisha kwamba utakapomsema kwa watu, naye pia akikusema kwa baba utapokea zaidi. Ndio. Unajua wewe ukishakombolewa na umeokoka, watu wanajua. Na Biblia inasema hautawasha taa ukaifunika, lakini utaiweka juu ya kianga ama ndio iwapatie watu nuru. Wewe sasa umefanyika nuru ya ulimwengu. Ina maana kwamba uko na impact miongoni mwa watu. Na kwenye ufalme wa Mungu impact hii tunaisema kwa kinywa chetu. Imagine pastor umeokoka kama wewe vile ulikombolewa na Mungu wakati ule wa kuchinyonga. Alafu unyamaze. Maelfu ya watu watakufa kwa njia hiyo. Ungependa kumwambiaje mtazamaji wetu kuhusu kuyasema hayo kwa watu? Nashukuru sana baba. Unajua katika kuyasema kwa watu, mwanzo niliangalia hicho kitabu umesema kwa Ufunuo 12:11 kwamba walimshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Inamaanisha kwamba hata huo muujiza wako wa uponyaji, muujiza wako wa kukombolewa kutoka na mapepo, ili ukue kikamilifu lazima ufike level ya kushuhudia. Kushuhudia namba moja inaliinua jina la Kristo kwa watu na linathibitishia ulimwengu mzima kwamba Mungu bado ana nguvu na ni mtawala. Yes. Lakini pia vile vile kuna waso linenijia ambapo vile tumeongea kuhusu hiyo fasi kwamba damu ya mwana kondoo. Kuna uwezekano kuna watu walikuchochea ukaweza ikafungua mwanya shetani akaingia. Kuna haja ya kusamehe. Ndiyo. Kwa sababu lengo la damu ya mwana kondoo ni kusamehe. Ndiyo. Kwa hivyo wale watu ambao walikuwa wanahusika na wao pengine wakakuaffect ikafungua mwanya, sasa umekombolewa, umefungua chapter mpya ya maisha yako. Aha. Wasamehe, usonge mbele kwa hatua ya Kristo. Asante sana. Mpenzi wetu, sisi tunakuja kwako kwa sababu tunakupenda. Tunakupenda ndio maana tumeona tukufahamishe mambo haya. Yatakusaidia sana. Yatakusaidia sana katika safari yako ya wokovu. Na ujue kwamba ibada kanisani itakuinua. Na ibada ni mambo mengi, ni unapata nafasi ya kusoma neno, unapata nafasi ya kufundishwa, na kwenye ibada unapata nafasi ya kutoa dhabihu kwa madhabahu. Najua dhabihu inafunja, kuna vitu zingine ambazo sisi za kimapepo. Aha. Ni rahana za kiukoo. Ndio. Misingi fulani ya zamani. Kwa hiyo ukiingia kwenye madhabahu yenye mamlaka na nguvu, ile sadaka unatoa pale inazungumza maneno yaliyo bora juu yako. Nakumbuka sadaka ya Habeli. Yes. Inazungumza maneno yaliyo bora juu yako kuliko mambo mengine. Hata watu wengine watakwendea kwa waganga kukurudisha nyuma. Aha. Lakini dhabihu yako utaitoa kwale kwa madhabahu na itakukonnect. Kwa hiyo mpenzi, mimi nimesikiliza wachungaji hawa. Alivyosema Pastor Dickson ni kweli. Number one, unahitaji ufahamu. Aha. Alivyosema Pastor Jarite hapa, unahitaji kuseparate na kujidedicate kwa Mungu. Aha. Number three, alivyosema Pastor Dorcas hapa ni kwamba unahitaji kujitenga na dhambi.
kwa sababu itainterfere. Alivyosema Pastor Bakari, unahitaji kupokea Roho Mtakatifu. Swala lingine ambalo tumelitaja hapa kwenye mazungumzo yetu ni kwamba unahitaji kila wakati kujihusisha na ibada ya kiroho, hata kama ni mara moja kwa wiki au mara zaidi, ndio hata maombi yako yaweze kuwa na nguvu na mamlaka. Na usisahau kwamba katika safari yako ya wokovu unahitaji kumsema Yesu kwa watu. Mtaje Yesu kwa watu. Asubuhi unasema Yesu, mchana unasema Yesu, jioni unasema Yesu, ndio hata Yesu na yeye atakuwa anakusema kwa Baba. Akikusema kwa Baba, Baba atakusema hata kwa shetani, vile alifanya kwa Ayubu. Atasema mtumishi wangu, mpende msipende, hakuna kitu mtafanya. Mpenzi wetu, tunategemea sana kusikia ushuhuda wako baada ya mazungumzo haya. Najua Mungu atakuinua kiwango na atakuinulia standard kinyume cha shetani. Mungu wetu anakupenda, anakuinua. Nasi kutoka kanisa la Gospel Embassy tunakukaribisha. Ukiwa na nafasi, njoo kanisani Jumamosi, tutakufundisha. Ukiwa na nafasi, njoo kanisani Jumapili, njoo kanisani siku ya Jumatano. Kila wiki tunafanya ukombozi, tunapiga shetani na tunapiga kelele. Kwa hiyo tunapiga shetani kila siku ya Jumatano. Na pia ukitaka kuwasiliana nasi, angalia namba zetu za simu siko hapo kwenye screen. Sisi tunakupenda na Mungu akuinue, akubariki wewe na familia yako. Hadi wakati mwingine, Jehova ni Mungu na siku zote ni Baba yetu. Amen. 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 Utana naye Pastor Murobe Peter wa kanisa la Gospel Embassy mjini Kisii anapoleta saa ya wokovu na uponyaji. Pata mahubiri ya kukata na shoka na yenye uwezo wa kiroho. Sambili asubuhi hadi saa 8 mchana siku ya Jumamosi na sambili asubuhi hadi saa 6 mchana siku ya Jumapili pale kanisani Gospel Embassy. Pata uponyaji wa hakika na ushindi mkubwa. Siku ya Jumamosi saa 8 mchana hadi saa 10 jioni na siku ya Jumatano saa 3 hadi saa 7 mchana katika kanisa la Gospel Embassy mjini Kisii.